tunatoa asali sisi wenyewe, tunajifunia, tunarefine, tunapack na tunauza. Tulipokuwa na hii mradi, sisi kitambo tulikuwa tunajua nyuki ni ya wase, lakini tulipokuwa empowered, tulikuja kutambua ya kwamba sasa tukakuwa hata sisi tunafanya hiyo, tunajifunia kitambo hiyo tulikuwa tunakodesha na tulikuwa tunaibiwa bidhaa yetu. Lakini tulipokuwa empowered, sasa kila kitu iko sawa, pesa imekuwa mfukoni, tunaweza kujilipia watoto wetu, vita imeisha nyumbani, kwa sababu hakuna kuambia wasee tunataka chumvi hata school fees. Tumemanage kulipia watoto wetu kulingana na hizi training, mambo na microfinance tukakuwa tumelinkiwa. Sasa tumekuwa empowered ya kutosha pale mashinani. Kuna maana tuko kwa register ya land. Na zamani hatukuwa tunaweka kwa register ya land. Ilikuwa ni mzee unaitwa automatic member. Lakini saa hii sisi si automatic member, sisi wote ni members. Tuko sawa, haki ile mzee ako naye hata mimi ndio niko naye. Pia tumeingia kwa uongozi. Zamani sisi hatukuwa tunasimama hivi kuongea. Ulikuwa ukisimama mpaka mzee asimame hapa akusimamie, lakini tulikubali kwa sababu tulisema ametuinua kama president, anasimama hapo kama bodyguard. Tulikubali na tulipokubali wakaacha tukisimamia tena. Kwa hivyo sasa hivi tuko na haki na sasa simama na niongee bila mzee kusimama hapo, na si kuwadhalilisha wazee wetu. Hata hao wamefunguka akili, wamejua hata mwanamke anaweza sema jambo na inaweza kusikika. Na mama, kwa mahali tumefika sasa, mifugo sio kitu ya kutegemea. Bado tunategemea ng'ombe, bado tunategemea mbuzi. Basi tuko na furaha na natumai viongozi kutoka kaunti na shirika zingine wote wako na furaha kuona mnajitolea, mko na vitu zingine ya kuleta chakula kwa meza yenu. Tuhakikishe kama kuna mama haingoje mpaka wakati mzee atakuja akupatie 100 niweze kuvaa vizuri, niweze kurembeka. Lazima pia kina mama tujitume vizuri ndio tuweze kukaa sawa sawa, si ndio wenzangu? Kwa sababu mama ndio kila kitu, ndio uti wa mgongo.